Kutoka New York, sauti ya Umoja wa Mataifa inawaletea jarida la Umoja wa Mataifa. Ujambo na karibu kusikiliza jarida kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Ni Jumatatu tarehe 22 ya mwezi Julai mwaka 2022, nami ni Assumpta Masoi kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Hatimaye makubaliano ya kuruhusu meli zilizojaa shehena za nafaka kutoka nchini Ukraine zipite kwenye bahari nyeusi yamefikiwa hii leo kwa Istanbul, Uturuki, kati ya Ukraine na Urusi, yakishuhudiwa na katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres, ambaye amesema makubaliano hayo yameleta nuru kwa ulimwengu kupata ahueni kwenye bei za mazao ya vyakula katika soko la kimataifa. Tupate taarifa zaidi kutoka kwake Lea Mushi. Istanbul nchini Uturuki. A beacon of hope. Ndivyo ilivyoanza hotuba ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres baada ya kushuhudia utiaji saini baina ya Ukraine na Urusi kuruhusu meli zenye shehena ya mazao na nafaka zilizokuwa zimekwama kwenye bandari tatu huko katika bahari nyeusi upande wa Ukraine. Guterres anasema bila shaka haya ni makubaliano ya ulimwengu. It will bring relief for the yataleta ahueni kwa nchi zinazoendelea ambazo zipo kwenye makali ya kufilisika na watu walio hatarini wanaokabiliwa na njaa kali. Yatasaidia kuleta utulivu wa bei za vyakula duniani ambazo tayari zilikuwa katika viwango vya rekodi mbaya hata kabla ya vita. Hili lilikuwa ni jinamizi kwa kweli kwa nchi zinazoendelea. Mbali na kuzishukuru nchi hizo mbili, Guterres amemshukuru rais wa Uturuki kwa kuwa mwenyeji wa makubaliano hayo, ambayo pia nchi yake itakuwa na jukumu muhimu la kushirikiana na Umoja wa Mataifa katika kufanya kazi ya ukaguzi wa meli za Ukraine ili zisibebe silaha za magendo wakati wa usafirishaji wa nafaka kwenda na zinaporejea katika soko la kimataifa. Mashirika mengine ya Umoja wa Mataifa yaliyohusika na mchakato huo ni lile la Umoja wa Mataifa la kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA na kamati ya Umoja wa Mataifa ya kibiashara na maendeleo UNCTAD. Nipo hapa kuweka ahadi kamili kuwa Umoja wa Mataifa tutabakia kuwa wahusika wa karibu katika kufanya kazi na kuhakikisha kuna mafanikio ya makubaliano haya. Tutaendelea kuongeza juhudi ili kuhakikisha UN iko katika nafasi nzuri ya kutekeleza ahadi zake. Ninavishukuru vikosi kazi vyote viwili vya Umoja wa Mataifa ambavyo vimetengeneza mkataba huu sawia kwa uratibu thabiti. Wakati huo huo, katibu mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa ametangaza kikosi kazi cha kuwezesha utekelezaji wa mpango wa bahari nyeusi, kikiongozwa na katibu mkuu wa UNCTAD Rebecca Greenspan, kikijikita katika kuwezesha upatikanaji usiozuiliwa wa chakula na mbolea zinazotoka katika nchi ya Urusi kwenda kwenye soko la kimataifa, ikiwa pia ni utekelezaji wa moja ya vifungu vya makubaliano ya mkataba huo uliosainiwa hii leo. Na waomba pande zote zisiache kipengele chochote na juhudi zozote za utekelezaji wa ahadi zao. Hatupaswi pia kuacha juhudi zozote kwa ajili ya amani. Haya ni makubaliano ambayo hayajawahi kutokea kati ya pande mbili zinazohusika katika mzozo wa umwagaji damu. Katibu mkuu Guterres alihitimisha hotuba yake iliyochukua takriban dakika 5 kwa kusema nuru ya matumaini imeng'aa katika bahari nyeusi. Ni matokeo chanya ya juhudi za pamoja za washirika wengi, na kuhimiza katika nyakati za misukosuko ya dunia, nuru hii itaangaza njia ya kuelekea katika kupunguza mateso yanayowasibu wanadamu na kupatikana kwa amani. Kupitia mpango wa UN moja ambapo mashirika kadhaa ya Umoja Mataifa hushirikiana kutekeleza miradi, huko nchini Rwanda, shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF linafanya kazi bega kwa bega na mashirika dada likiwemo la mpango wa chakula duniani WFP na la chakula na kilimo FAO kutekeleza mradi wa Bahoneza au ishi vizuri kwa kutumia maafisa ustawi wa jamii wenyeji wanaojitolea. Arnold Kayanda ameangazia mradi huo unaoendelea vizuri na hii hapa ni taarifa yake. Mashirika hayo matatu ya Umoja wa Mataifa, UNICEF, WFP na FAO, pia yanashirikiana na shirika la kimataifa la World Relief tawi la Rwanda ili kutekeleza mradi huo wa Bahoneza kuleta mabadiliko chanya ya kijamii na kiuchumi katika maisha ya wakazi wa wilaya tano nchini Rwanda, ikiwa ni pamoja na Kirehe, Burera, Nyamagabe, Karongi na Ruchiro. Mkwese wakazi, mvituzi uterambere. Kutana na Dosser, hapo anaeleza kuwa yeye ni afisa ustawi wa jamii, mhamasisha maendeleo.
na kwamba wanafanya kazi na wadau wengine ambao walichaguliwa katika vijiji vyote ili kuunda kundi kubwa. Tunafanya kazi katika kila kijiji, anaeleza. Dorsel anaendelea kueleza akisema, tunawatembelea hao wadau au washirika wetu ili kujadili shida zinazokabili kaya zao. Halafu lile tatizo tunalolikuta tunalitafutia ufumbuzi. Huyu sasa ni Alphonsine, mwanakijiji. Kutokana na alivoguswa na matokeo ya mradi, anaeleza kwa furaha akisema, wameleta mambo mazuri katika kijiji chetu. Awali hatukuwa na bustani za mboga mboga hapa nyumbani, lakini sasa hivi unakuta kila nyumba wamepanda mboga mboga. Jean de Hakwa ni afisa ustawi wa jamii mwingine anayejitolea katika mradi wa Bahoneza. Anatoa ushuhuda wa namna mradi huu unavoleta mitazamo chanya. Anasema, nilitembelea nyumba ya mmoja wa wadau wetu, nikakuta hawawezi kumudu kujenga choo na walikuwa wanajisaidia katika eneo fulani ambalo halikuwa safi. Nikajaribu kuwaelezea lakini nikaona haitoshi. Kisha nikaenda kwa kiongozi wa kijiji, nikamfahamisha tatizo hilo. Tukarudi tukaitembelea nyumba ile, tukaratibu shughuli ya kijamii ili tuweze kuwasaidia. Sasa hawajisaidii tena vichakani kwa sababu wana choo kisafi tulichowajengea. Hivyo ilinipa furaha kwa sababu niligundua kwamba kazi ya kujitolea ni nzuri, inaleta mabadiliko. Cyane uko umuntu abonamo ikintu kimpinduka. Hili ni jarida kutoka idhaa ya Kiswahili ya Radio ya Umoja wa Mataifa. Naam, basi hapo baadaye ni mashinani ambapo tutaelekea nchini Tanzania kusikia namna shirika la Umoja Mataifa la idadi ya watu duniani na masuala ya afya uzazi UNFPA linavyosaidia wakunga wataalamu katika kutokomeza ugonjwa wa fistula. Lakini kwanza ni makala, na ninakupeleka moja kwa moja huko Beni, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambako huko mkuu wa kikosi cha 9 cha walinda amani wa Umoja Mataifa kutoka Tanzania, Tanzbat 9, kwenye ujumbe wa ulinzi wa amani wa Umoja Mataifa nchini humo MONUSCO, anaeleza jinsi gani lugha ya Kiswahili inafanikisha lengo lao kuu la ulinzi wa amani. Anaanza kwa kujitambulisha. Mimi kwa majina naitwa Luteni Kanali Barakere Jackson Mlay. Ni kamanda wa kikosi cha 9 kinachohudumu katika Umoja wa Mataifa chini ya mwavuli wa FIB, kwa maana Force Intervention Brigade. Lakini lugha ya Kiswahili imekuwa na msaada gani kwako? Lugha ya Kiswahili imerahisisha sana majukumu ya ulinzi wa Umoja wa Mataifa kwenye nchi ya